mnakuja hapa mara ya kwanza, karibuni. Wale mnakuja hapa mara nyingine, karibuni tena. Na Mungu akitujalia tupate nafasi nyingine, mnakaribishwa tena. Mimi nataka nichukue nafasi hii pia niwashukuru sana. Mimi kuwa katika makao haya ya naibu wa rais ni kwa sababu ya imani yenu, kura zenu na maombi yenu. Nataka niseme asante sana. Leo Mungu ametupatia nafasi tuwe na iftar katika makao haya. Nataka niwashukuru sana kwa kuitikia mwito wangu ili tuweze kufanya iftar hii pamoja jioni ya leo. Wale ambao pengine mulifanya CRE, kwa sababu kuna watu wengi walifanya CRE, kulikuwa na jamaa mmoja alialika watu kwake kwa sherehe, kaandaa chakula, katengeneza mambo mazuri, lakini akapata shida, wale walialikwa hawakuja. Akapata shida kubwa sana. Ikasemekana kwa Biblia alienda barabarani, akaenda kusimamisha kila mtu mwenye anapita, anaambia jameni, karibuni, kuna mlo. Nawashukuru sana, kwa sababu kama hamungekuja ningekuwa na hiyo kazi ngumu pale barabara ya kusimamisha watu wakuja wakule. So thank you very much for coming. Nawashukuru sana. Leo nimefurahi sana kwamba tumepata nafasi hii, na nimeona ndugu Waislamu wengi wamefika hapa. Nitajaribu kufupisha kwa kusema maneno ama mambo matatu hivi. Ya kwanza ya kwanza, mimi nataka niwashukuru.